Hii ni moja ya taarifa ambazo zimetufikia ni kutoka Vatican. Watu waliobadili jinsia wanaweza kuwa wazazi wa ubatizo katika kanisa Katoliki, mashahidi katika harusi za kidini na kubatizwa. Ofisi ya mafundisho ya Vatican imesema Jumatano, ikijibu maswali kutoka kwa askofu. Idara hiyo, the Ministry of the Doctrine of the Faith, haikuwa wazi hata hivyo katika kujibu swali la ikiwa wenzi wa jinsia moja wanaweza kuruhusiwa kupata ubatizo wa kanisa kwa ajili ya mtoto aliyeasiliwa au yule aliyepatikana kwa njia ya kubebewa ujauzito surrogent, wanaita surrogate. Katika kujibu swali la kama watu waliobadili jinsia wanaweza kubatizwa, ofisi ya mafundisho ilisema wanaweza kwa masharti fulani, na mradi tu hakuna hatari ya kusababisha kashfa kwa umma au machafuko miongoni mwa waumini. Iliendelea kusema kwamba kurasa hizo tatu za maswali na majibu zilitiwa saini na mkuu wa idara hiyo, kardinali wa Argentina Victor Manuel Fernandez, na kuidhinishwa na Papa Francis Oktoba 31. Ndio kusema zimewekwa kwenye tovuti ya idara hiyo Jumatano kwa kutumia neno la Kiitaliano transsexuals. Tembelea kurasa za BBC uweze kupata taarifa kamili.